wanawake ambao huwa wakipikaga chakula ni lazima waunguze. Hivi nyinyi wanawake, hivi mlifanyaje nyinyi? Kuna mtu kama Neema, Mwaju, Salome, sijui mara Tausi, Monica, Lozi, ni wanawake ambao wakipikaga chakula lazima waunguze. Nyinyi mwezi mkakadilia hata moto. Kila mkipika chakula. Nini? Nini hapa njiani? Wao waziba njia. Wewe unaziba njia watu watapita wapi? Ah, pita kaka. Nini? Pita tu kama unapita. Yaani nipite, nipite kwa sababu gani? Mimi nafanya sanaa. Kwa kama unapita pita. Njiani? Si uko. Yaani unaziba njia njiani afu sisi tunapita wapi? Mimi wewe unashinda sehemu zote za kufanya sanaa yako mpaka hapa njiani? Yaani mimi ni mchekeshaji. Kwa hiyo wewe unaziba njia sisi tupite wapi? Anionyeshe sehemu ya kupita. Basi nionyeshe sehemu ya kupita. Pita hapa. Swala sio kupita. Kwa nini unafanya hapa? Yaani kwa nini umekosa sehemu zingine? Mimi ni mchekeshaji. Si uende huko. Si kuna majumba ya sanaa huko? Mimi mchekeshaji. Nenda kachekeshe kwa majumba ya sanaa, sio hapa njiani bwana. Inchi huru. Lazima si wengine tupite. Unaita mambo ya kibwa, unanisukuma. Unanisukuma? Yaani kupita unanisukuma. Wewe unatakaje? Ah. Asipiti.